Heri, unanisikia? Limekuanza lini tatizo? Tangu utoto. Ulishawahi kupata matibabu? Ndio, nimeenda hospitali kwa waganga mpaka kwa walokole. Sawa, unaweza kutembea? Basi nenda ndani kapumzike. Mbona huyu umemleta huku wakati mtu ana chumba chake? Unataka wewe mwanao gonjwa lake liamke usiku aje kumvamia mwanangu, si ndio? Mama Glory, ule ni ugonjwa wa kifafa, sio ugonjwa wa akili. Hebu acha fikra potofu bwana. Fikra potofu eh? Hivi ni sawa unalichukulia kirahisi rahisi sana. Sasa huyu atalala humu mpaka utakapomuondoa huyo mtoto wako. Huyo mtaalamu mweli ni kiboko. Lazima tatizo lako liishe. Na mwenye naamini nitapona. Utapona kabisa mwanangu. Mama. Nishamaliza kazi zote. Mama. Kwa nini unanichukia? Unataka nikupende? Nikupende kwa lipi? Nimekuzaa mimi wewe. Wewe na baba yako simekubaliana kunidanganya mimi. Eti siwe ni mtoto yatima. Je, alikuokota wapi? Hapana. Kesho utakapokwenda shule, utakaporudi tena humu ndani kitakachokukuta, usije ukanilaumu. Yaani umesikia
unajijua. Na katika siku ya leo ningependa nisome maandiko matakatifu kutoka katika Zaburi 37 na ule msali wa 5. Biblia inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana sifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Mchana wa leo hizi kwa habari njema za Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako. Yeye ni Mungu awezaye kuokoa, anaweza kubadilisha maisha yako. Nataka nikwambie huyu Yesu alipoingia katika harusi ya Kana, aliweza kubadilisha yale maji yakawa divai nzuri ya kupendeza. Yesu aliwaponya wakoma 10 nao wakatakasika kabisa. Mchana wa leo ziko habari njema za Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu atakuokoa. Pengine ni magonjwa yamekutesa, pengine ni namna yote ya mateso. Hizi habari njema za Yesu Kristo, utakapomwamini Yesu Kristo atabadilisha maisha yako. Pengine umeenda kwa waganga umehangaika na hujapata uponyaji, lakini leo utapata uponyaji. Kwa mtu ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hebu njoo mahali hapa. Hebu sogea mahali hapa tuweze kuomba kwa pamoja. Sogea mahali hapa. Jiona leo ukimpokea Yesu atakubadilisha. Hebu sogea mahali hapa tuweze kuomba kwa pamoja. Huyu Mungu wetu ni wa rehema sana. Acha ujinga wewe mtoto wewe. Kazana na elimu ndio itakusaidia. Yesu hatakupa ugali wala nini. Ni wewe mwenyewe tu ukazane. Wewe njoo tu, njoo na kukaribisha tuweze kuomba kwa pamoja. Karibu sana kijana na Mungu akubariki. Unataka Mungu akufanyie nini kijana? Mimi naomba Mungu anisaidie nimalize masomo yangu mpaka chuo. Na niponye ugonjwa wangu wa kifafa upone. Usiofu, Mungu ni muweza wa yote na anakwenda kukuponya na kukuokoa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Namweka mikononi mwako, ukaponye maisha yake, ukampe kukua vizuri. Na kuanzia leo ninakataa roho zote za mapepo na majini. Hata huo ugonjwa walionao usimtese tena. Ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia maisha yake. Mwache huru tena, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uponyaji na wokovu wako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Habari za siku mbili tatu? Salama tu za huko. Salama. Shikamo baba. Marhaba. Mama Glory. Eri uko wapi? Yaani baba, mama kampiga kaka Eri alafu kamfukuza. Nakuuliza mama Glory, Eli ameenda wapi? Sijui mwenyewe. Nimempa kazi tu hapa kashindwa kuifanya, nimemsema kaondoka. Yaani mwanao, wewe ukiwepo ndo anafanya kazi. Ukiondoka ana kiburi kama nini? Umemfukuza mtoto mama Glory? Sijamfukuza. Kampiga. Kwa hiyo unaamini sana maneno ya Glory? Lazima niamini kwa sababu mtoto asemi mwongo. Kama unaamini basi endelea kuyaamini. Mama Glory. Mama Glory. Habari yako bwana? Safi tu, karibu. Asante. Vipi Eli amefika huko? Hapana. Eli sisi hatujamuona tangu alipoondoka naye. Kwani yupo kwako? Hapana, kwangu hayupo. Unajua kumetokea matatizo kidogo na mama yake. Basi sawa. Kwa Eli. Naomba unisaidie. Naomba uendeleze maisha yangu. Pasipo na njia bado na njia. Mungu, naomba unisaidie. Mungu baba, naomba unisaidie.
Brother, vipi mbona unataka kunisababishia ajali? Wewe huoni kama hii ni kona? Kwa nini bwana saidi ya nani ya kwangu? Kwa singe bwana saidi ya kwako. Samani bwana bro. Samani. Mawazo mawazo ndio asababisha nani anasababisha nani unaingia kwenye kona bila kuangalia barabara. Samani nina mawazo, naomba unisamehe kaka. Acha mambo ya kipumbavu. Ndio maana mnagongwa barabarani nyinyi. Mnasema madereva wa magari anaonea nani? Madereva wa mabodaboda. Ah, wewe nitakunasa vibao wewe. Kaka, sikiliza, hebu acha. Hebu nisikilize. Usione kama tuko barabarani, watu wengine tunakuwa na mawazo. Tuna mawazo kaka, naomba unisamehe. Tafadhali nakuomba kaka. Wewe angalia mawazo hayo. Mawazo yatakuua, shauri yako. Wewe endelee hivyo. Shikamoo baba. Marahaba. Vipi, mbona nyumba iko kimya? Mama kaondoka na Glory. Mama ameondoka na Glory? Nimeondoka, baki na mwanao kipenzi. Hivi tuweze kuongea vizuri. Shikamoo. Mama Kate, tuweze kuongea vizuri mama. Tafadhali. Ulimuoa mwanangu awe mlezi wa watoto wa kambo? Au kwa vile hajakuzalia mtoto wa kiume sasa umeona umlete mwanao wa kiume ili amiliki humu ndani? Au si? Maana kabila lenu mtoto wa kike hana thamani? Hapana mama. Mtoto ni mtoto tu. Mimi nampenda sana sana mtoto wangu Glory. Na huyu kijana huyu mimi sio damu yangu. Mama, kwa nini nikatae damu yangu? Huyu kijana babake alinitendea wema mkubwa sana wakati nilipokuwa kijana. Nami nawiwa. Naona nimsaidie. Kama sio mwanao, kwa nini mng'ang'anie? Ujue mwanangu anakosa raha ya maisha kwa ajili ya huyu. Kama umemchoka mwanangu, mwache. Sijashindwa kumlea. Bado nina nguvu zangu bwana. Nitalima hata mchicha, lakini sitakubali kuona mwanangu ananyanyasika. Sasa nasema hivi. We mtoto, nitazame vizuri. Nasema hapa uondoke. Unasikia? Hapa ni kwa mjukuu wangu Glory. Sio Masantura. Hapana mama. Unakosea. Huyu mtoto anahusika nini? Ongea na mimi. Nitajua mwenyewe nitafanyaje. Alafu hayo ni mambo yangu ya ndani, mambo yangu ya ndoa. Kwa nini unaingilia? Naingilia mambo ya ndoa yako? Ina maana sina haki ya kuweza kufuatilia haki ya binti yangu? Basi kama ni hivyo, twende mahakamani ndoa ivunjwe. Hapana mama. Samahani. Basi nitalishughulikia jambo hili. Nanye kimurura mkao. Alafu unsubia kutuwa wenda. Ili akie shima yomu kweri mayo. Ipi. Kwanza imai yenu uchari kumarayo. Alafu unde teranu igayo.